mwezi wa ng'ombe hapa umekaa kwa muda, si ndio? Lakini wakati huu tumesema tujaribu kabisa, tuone kama tutamaliza huu mwezi ambao unaendelea hapa mara kwa mara. Amesema nyinyi mtoe vijana wenu wapatiwe bunduki wawe KPR, ili wale wengine wakija wakijiami hata nyinyi mnaweza kujilinda nyinyi wenyewe. Number 2, Governor wa Isiolo ni rafiki wangu Mheshimiwa Kuti. Ile serikali iko Isiolo ni ya Uhuru Kenyatta, si ndio? Na ile serikali iko Meru ni ya nani? Ni ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo hiyo serikali mbili tutaunganisha hiyo serikali.